nimejisikia vibaya sana nikiwa kama mwanaume, nikiwa kama binadamu. Yes, na kiukweli sitaki sitaki kulaumu sana, lakini kihaki haijakaa vizuri sana, lakini tukaona so issue sana. Why tusimsikize na Uchebe naye kwa kile ambacho kimepostiwa, ana kipi cha kusema? Of course kila mtu anahuzunika kwa style yake. Huyu hapa Uchebe, tulihangaika kumtafuta lakini tulimpata kwenye line. Uchebe. Oi bro. Vipi bwana? Kama hivyo unavyoona ndugu. Hii kitu imekaaje? Maana sisi tumesoma picha hizo leo. Tumesoma waraka mrefu sana wa dada, tukasema sasa Uchebe tena anampiga tena huyu mwanamke. Za leo simple bwana. Hizo toka tumesamewa kikao, hata marehemu mke wa Daktari hajafa, toka picha zinamwaga toka tupo ofisini kule. Mungu anaye 77 Shilole. Au jiona naye. Nitakutana naye. Ndio nimeshangaa, au siku mbili hizi kabla ya kuandika hivyo ulimpiga tena? Sijampiga. Nisikilize ze boy mwanangu. Unajua shisha nazingua sana. Sasa uweze kumwambia mtu the boy. Kila mtu namlopokea na mwambie tu mambo ya ndoa yako. Mimi mwanaume alika mengi sana. Na mwingine una move unaacha. Bora mtu kama mmechokana au anao kuachana, muachane kwa heri, lakini sio kama vitu vingine kama hivi. Si kwa sababu yeye ana risk boy. Unaelewa? Yaani asizalau family yangu mimi. Yaani kwa sababu sikitimizi anachokitaka ndo anizalau mimi eti kwa sababu yeye ana hela, star, viongozi wanamjua. It's not fair bro. Ila kuna watu ambao acha wape faida watu. Acha onekane mimi ndo mkosefu, acha ionekane hivyo, lakini nakwambia kwa mapita sio za leo zile. Tuabishana kauli. Muona basi kama ameamua hivyo sawa. Na mimi nimechoka kwa sababu okay, unataka kuniambia kuna sababu ambayo imetokea siku mbili hizi ndio imeleta sababu ya zile picha kupostiwa, sio kwa sababu umempiga siku mbili hizi? Sijapigana bwana. The boy, nisikilize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Nikishaamua maamuzi yangu mimi nitakuwa tayari kuyazungumza yote hayo. Lakini acha kuruhusu hapa, nitakwambia inshallah. Kwa sababu kiukweli watu wote wanajua kwamba wewe umempiga. Haya, tafute. Mimi nimemuona jana nimemuona. Sasa nikaamka asubuhi nikajiuliza huyu kapigwa saa ngapi? Siku mbili nzima hajalala nyumbani. The boy vipi? Na ujue analala wapi? Au ulikuwa unajua analala? Analala wapi? Mimi najua analala wapi sasa. Nampigia wapi? Boy ulizi. Acha tu. Ila inshallah Mungu anafanya wepesi. Nishakuwa tayari kwamba mshana ni leo, basi nitakuwa tayari kuzungumza hayo yote. Lakini siko tayari kuzungumza lolote inshallah. Mwenyezi Mungu anafanya wepesi. Mpaka sasa hivi kuna taarifa yote ya polisi ambao labda umeitwa hivi na nini kwa ajili ya zile picha ambazo zimepostiwa? Hapana, kitu sio cha leo. Nakupigia inshallah naelekea msikitini. Sawa, haina shida.